Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa tupo katika mtaa wa Kikwakwaru A, kata ya Lemara, jijini Arusha, ambapo tumekuja katika msiba wa Peter Kisioki Molel ambaye ndiye mwenyekiti wa mtaa huu, ambapo kwa sasa ni marehemu, basi nafasi yake imekamilishwa mtu mwingine. Tumefika hapa katika msiba huu mara baada ya msiba huu kuzua utata hapa mkoani Arusha kutokana na kile ambacho kinaelezwa kulikuwa na mgogoro baina ya mwenyekiti huyu pamoja na jirani yake, hali iliyopelekea kufikia kuamini kwamba ugonjwa ama magonjwa ambayo yamesababisha kifo chake labda yamesababishwa na mtu. Inaelezwa kwamba hapo awali miezi 8-9 nyuma mwenyekiti huyu alikuwa amepishana na jirani yake juu ya mpaka ambao unaingia getini kwa jirani huyo. Katika juhudi za kusuluhisha kwa ofisi za serikali ya mtaa pamoja na kata, inaelezwa kwamba mwenyekiti pamoja na jirani huyo walipishana maneno, huku jirani akimwambia mwenyekiti, basi wewe nenda Nduruma kwa sababu mwenyekiti huko ndiko kwake, lakini akamwambia mimi nitakwenda Tanga alafu tukutane huko mbeleni. Sasa kauli hii ilizua hofu kwa marehemu kabla hajafariki, lakini pia hali iliyopelekea pia hata majirani na watu wengine kuamini labda kauli ile ndiyo iliyosababisha haya yote yaliyotokea. Baada ya kauli ile, mwenyekiti mwenyewe kabla hajafariki aliwaambia ndugu, jamaa na marafiki kwamba kuna kauli ambayo ilishatolewa na jirani yangu. Baada ya vikao vya suluhishi vilikaa na inaelezwa kwamba waliamaliza, lakini wiki mbili baadaye ndio hii sasa imetokea kifo cha mwenyekiti. Utasikia ndugu, utasikia majirani, lakini wakizungumzia kuhusiana na haya yote ambayo yamesababisha kifo cha mwenyekiti. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teres ya Tesha, na hii ni Tesha Eye. Naitwa Michael Peter Molel. Aliyefariki ni babangu ambaye pia ni mwenyekiti wa Kikwakwaru A. Matatizo yalianza taratibu kwa hatua tofauti tofauti. Ilianza miguu, kaenda macho na mwili mzima. Amepambana ili akae sawa, lakini ilishindikana sababu kila hatua alipokuwa anapiga hali yake ilikuwa inazidi kubadilika. Kwa wakati ambao alikuwa anajitahidi kupambana, alikuwa na nguvu, anatembea. Mwisho alikuja kufikia stage za mwisho kabisa. Hawezi kutembea, hawezi kujisogeza na kunyanyuliwa. Yaani amefikia hatua ya mwisho. Mwisho kabisa alikuja akawa anafikia stage hawezi hata kunyanyua mkono. Mwisho kabisa ndo hapo alipofikia. Stage zile za kwanza kuumwa, mlifanya juhudi gani? Mlienda hospitali gani? Mlienda sehemu gani tena ili kuponya? Kwa ujumla kwenye hospitali kubwa zote za hapa mkoa wa Arusha zote amefika, mpaka KSMC pia kalazwa. Majibu yalikuwa tofauti tofauti. Kwa mwanzo alikuwa anapata changamoto ya pressure iliyo juu sana, 200 na huko. Kadri siku inavyozidi kwenda pressure ikaja ikashuka. Sukari ikawa haipo ambayo ilikuwepo pia mwanzo. Ikaja katokea tatizo la moyo pia tukapewa dawa kwa sababu asilimia kubwa kila hatua tukipiga ni dawa. Ilipo tumia dawa tukarudi tena tukakutana na figo. Kwa ujumla changamoto zilikuwa nyingi sababu yani inaonekana kama kwenye system ya mwili kila sehemu ilikuwa ina tatizo, sababu ukienda hospitali nyingine unakutana na tatizo kuu mapafu. Lakini ndio hivyo, amepambana, hajafanikiwa. Pia hatujafanikiwa na sisi kwa sababu tumepambana naye. Macho sasa ilianzaje na baadaye mlienda hospitalini mlipima macho alikuwa na shida gani? Tuliambiwa pressure ya macho. Ile ilikuwa haiwezi kutibika mpaka pressure ishuke. Sababu pressure yake ilikuwa juu, haiwezi tibu chochote. Sababu ifikia stage hata meno akawa nauma. Pia tukaenda hospitalini kwa ajili ya meno, lakini hatukufanikiwa kung'oa hata jino kwa sababu unaambiwa damu pia iko tofauti, hawezi ng'oa jino. Uking'oa jino unakufa. Kwa ikabidi tu apambane, akatumia hivyo. Baadaye meno tena akaja akatulia. Tukana pia tumetumia hizo dawa za mtaani za kienyeji hizi, na hizi zilimsaidia. Hatujahangaika tena kung'oa jino. Mara mwisho kuongea na baba kabla hajaondoka, mimi binafsi kuna maneno alizungumza kwamba changamoto hizi ilianza baada ya kupishana yeye na jirani. Hebu tuambie baba alikuwa anasemaje wakati huo, na alisema lini kuhusiana na masuala yake na jirani?
Hiyo ilikuwa ni, alikuwa pia kweli ana changamoto zake, jirani yake kidogo walikuwa wamepishana, lakini hata hiyo taarifa hatukuipata vizuri. Nahisi ilipokuja kutangazwa kwenye vyombo vya habari ndio kidogo tukaja tukapata picha, kwa sababu walikuja wakakaa wakaongea vizuri, wakafikia sehemu pazuri tu kwamba bana yaishe hiyo sehemu ambayo ilikuwa inaleta kidogo changamoto, mimi na wewe jirani tuendelea tu kuitumia ili roho yako iachie na mimi afya yangu irudi sehemu sahihi. Ikaisha, kwa sababu pia tulikutana kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ya mtendaji, tuliongea vizuri tu tukamaliza. Mliongea siku ngapi nyuma kabla ya kifo chake? Maximum haijaisha wiki 2. Ndio mliongea kwenye ofisi ya serikali? Na jirani aliahidi kumsamehe? Aliahidi kumsamehe. Baba wakati anazungumza sasa, yeye alikuwa anaamini kweli labda inawezekana kuna imani za kishirikina hapa? Kwa namna nyingine, ukishakuwa mgonjwa na ukao umepitia hatua tofauti kupambana na afya yako, inatokea una imani, unaamini hivyo, sababu si unaumwa. Kwa hiyo ukiulizwa chochote unaweza tu kujikuta umekimbilia upande huo. Ninyi kama familia, kifo hiki kimewagusa kiasi gani na kimetoa funzo gani kwenu? Sisi kama familia bado pia hatujaamini kama ndo imeisha au inaendelea, na hatujui chochote zaidi ya mzee wetu, na tayari ameshatutoka. Sisi kilichopo tutulize vichwa, kama pia ikiwezekana turudi tena tuongee na jirani, tuendelee kuishi maisha kama pale ambapo mzee wetu alipofikia, tuendelee pia sina kuishi na hivyo hivyo. Mna mashaka labda inawezekana ikaendelea ikala kwa wengine? Tuna wasiwasi. Tunataka tu yani ile kitu ambacho kama babangu alimkosea, kwa sababu ilipotoka kwenye vyombo vya habari pia mama jirani yetu hajapenda. Kwa hiyo tulikuwa sisi tunataka tuishi tu maisha ya kawaida. Walikubaliana tu. Kwa hiyo labda kitu tu kilicholeta shida ni ile tu kupishana kauli kidogo, ndo kafikia stage hakuna anayetaka kumuona mwenzake wala kumsalimia mwenzake. Na ICT hiyo na yenyewe ikachangia zaidi kuonekana kama kuna shida. Kauli mzee ndo anaisikia na ndo alitamka, kaambiwa hivyo na jirani. Sasa unajua kwenye kurushiana maneno vitu ni vingi. Ni kauli ya mwisho tuliyosikia mzee na ndo leta iliyofanya yote yafikia hapa ni kwamba wewe nenda Nduruma ambaye ni mzee, mama aende Tanga. Hiyo kauli kidogo ndo mzee alikuwa ameshikilia kwa kupitia jirani yake. Kwa hapo sasa si hatuwezi kulijibia. Basi Mwenyezi Mungu tu mwenyewe anajua. Anaitwa Paulo Spriani Bage. Mimi ni shemeji yake na marehemu. Kilichotokea, ilisemekana kwamba marehemu alijibishana na mama kuhusu hapo hilo geti aliloweka, na mwanzo tu walifanya mazungumzo ya kawaida. Mama alimuomba kwamba aweke geti la bati pale. Baadaye akaja akatoa geti la bati akaweka hilo sasa geti la kudumu. Baada ya hapo sasa nafikiri alivyokuja kumuuliza kwamba mbona sasa umeweka hili geti, baadhi ya maneno aliyozungumza hatukuyaweza kuyapata yote kwa ujumla, lakini maneno sisi tuliyapata ni ile aliyomwambia kwamba wewe nenda Nduruma, mimi niende Tanga, alafu mwisho tutajua kinachoendelea. Marehemu mpaka anaondoka anaamini kwamba inawezekana yale maneno aliyoambiwa ndio aliyosababisha. Kwa nafikiri, na kwa sababu yeye alivyotuambia na hisi kama vile itakuwa ndio yeye amesababisha. Kabla hajaanza kuzidiwa ama alikuja kusema mwisho? Hayo maneno aliongea baada ya kuanza kuzidiwa. Baada ya kugundua yote, juhudi gani zilifanyika ili kuongea na jirani labda ili angalau haya mengine yote yaishe? Nafikiri kuna baadhi ya vikao vya usuluhisho vilifanyika, japo mimi sikuwepo siku hiyo. Nafikiri huyo mama, mimi ninavyosikia kwamba aliitwa, hakuweza kuja kwenye hicho kikao. Baadaye akaja, nasikia kwamba alirudi kuja kuomba msamaha. Ninavyosikia kwa sababu mimi sikuwepo. Na jirani anashiriki msiba tangu utangazwe? Hapana, kwa mama
hatujamuona, ila tumemuona mzee tu hapa. Mambo haya yapo na tuishije na watu majirani na kadhalika? Kwa mambo kama haya yapo, lakini nafikiri sana sana kinachotufundisha ni jinsi ya kutoa kauli zetu. Yaani unapozungumza na mtu, kwa mfano saa hizi mimi nimekosana na wewe hapa afu nikakwambia aisee, yaani wewe leo utaona. Bahati mbaya umeenda mahali ukapata tatizo, lazima moja kwa moja utajua ni mimi nimefanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya kauli tuangalie tu namna kuongea na watu. Marehemu atazikwa lini na wapi? Marehemu tunategemea kumsafirisha kesho kule kwa Nduruma ambao ni Maji Moto. Kesho. Ndio. Jamii inasemaje hapa mtaani watu wanavyozungumza? Jamii wanasikitika tu kwa kumpoteza kiongozi wao, maana alikuwa ni mtu wa watu, mpenda watu. Ni mtu wa watu. Unajua mpaka mtu unachaguliwa kuwa mwenyekiti, ina maana kwamba unakubalika na watu kutokana na ushirikiano wako na jamii unayoishi nayo.